Like you are Isinya locked in like Dube come through and Ras Ebra big up Zaga Peter now. Awo mazee nakwambia mimi hapa hivi niko na rende. Hashim Abdi wa Jomvu tunakuona. Big up. Sheko Rada mazee Alpha Blondi imerequestiwa. Rasta Richie tumekuona, Ras Pinto. Big up. Franco Mulo tumekuona, DJ Dice kama kawaida. Big up on yourself. Yes sir. Purity kutoka Eldoret tumekuona. Mama Zabi unasema uko tuned in. Big up. Luciano Irony Days tumekuona. Big up. Pirates of Caribbean unasema show inaweza. DJ is really super already in cloud zone 8. Unasema ni sawe in Nakuru. Yes sir. Unaitwa Karima kutoka Lion Likoni yani. Asante sana Lion wetu. Tumekuona Winnie Kemboy, Stepa Alista, Josephat Taras, Angus Chemiat, Chalo Autagatundu, John Holt unasema hiyo ni ngoma moja ifike mazee itaku nice. Suleiman Wainaina tumekuona Wagwan Rashem Gotea. Asana sana DJ. Ame mash up mbaya. Big up, big up, big up, big up. Aire. The show is lit. Frank Zagadat watching from Kitale. Asante hujatuambia jina, lakini nice upon yourself. Leo Zaga iko sawa, Ras Shem kama kawaida uko sawa. Aire, aire. DJ pia ame nice up tu sana. Kakofia pia kako tu sawa. Yes, tu sana ni mwenda toka Embu. Large upon yourself. Yes, aye. Collins Watiti tumekuona. Big up. Unasema you are chilling with your wife mazee. Asanteni bana. Hivyo ndio inafaa. Unajua inafaa couples eh. Yaman, yaman. Kabisa kabisa. Ras Evans kutoka Kirinyaga tumekuona. Rogers, Kipko H Collins, Reggae Ration Show. Ja is the way. Ni Bahati John Teni kiwa matu town 001. Yata show iko lolo visafi. Mdogo mdogo adi tamati. Nipe step up ya I Will Love yende Lioness wangu Natalia akiwa 237 theka theka. Big up, big up. Saga Ras Shem. Mambo mbaya DJ Wolan. Ja bless you the world. Selassie I bless. Ja! Rastafari. Kabisa. Yes, I not forgetting. Kuna mwalimu hapa brother yake anambia locked in, big up yourself hapo. Costa Kihima anambia Vihiga ndani na John Costa pia hapa. Costa Kihima na John Costa, big up yourself. Not forgetting, Mam GP ananiambia DJ cheze cool down ya Marcus Original. Yani ya cool down. Yes, I cool down. Big up Mam G mazena crew yake ya Kindi chapo. Yes, I not forgetting pia kuna Mimi Mwangi anambia collection na chezewe Raging Fire. Na ni big up Kare na Ire Nairobi crew. Not forgetting Zaga one thing. Ini yo cameraman. Zoom yo kitu hapa kwanza. Soma hapa kwanza nisomaje. Mimi nimeona hapo ameandika hashtag. Hashtag what? Hashtag. Na kaika Reggae Kenya. Hashtag Reggae Kenya. Lakini unajua labda kizungu mimi wa group of schools. Yeah man. Ni hashtag Reggae Kenya. Reggae Kenya. Dance yard before you dance abroad yani. Kabisa, mashika. Kabisa. So lazima tu appreciate art ya Kenya. Yeah. Na hii hashtag nilipewa na mi na Ital Stella. Ital Stella. Yes I. Yeah, big up yourself na ni initiative wameanza na Mimi Mwangi. Kabisa. So the main thing to promote Reggae. Reggae ya Kenya. Reggae ya Kenya. Na lazima tukue na badge kai. Unashika Zaga nafau ni kuone next time na badge kai. DJ. Yo. Kweli. Naona hii ini identity. Ngoja nikwambie kitu moja. Unajua yeye unaniangusha ngori. Yes, au kunipitishia hii memo. Au kuni CC. Inafau ni CC. Nilikusisiwa tu ukoone. So the main initiative ni ku at least ku encourage wasewa art ya Kenya, yeah, especially reggae music, ku promote our artists, our DJs, our MC. Unajua Zaga one thing, hatuwezi ni poa kusifu wasewa inje every time jam down. Kweli. Europe, Britain. Kweli. But unajua lazima hawezi disown mtoi wako juu anakuwa number last na kuna mwingine anakuwa number 1. So jeni number chuto. Yes, I unasikia gatu. So some kwa kama nani? Unashika. So hatuwezi disown wasewa wetu. So lazima love ikam mtaani. Yaani mimi usemanga kitu moja. Yeah, nitwanga from local to global. Yes, aya. Sasa iseme ni kambo na twang, ni kambo na juanga hizi vitu. From local to global. Easy man. Yes, aya. So keep it hashtag Reggae Kenya. DJ, your message kufikie pali huko. Kabisa. Your message kufikie pali huko. So right about now, tunafanya artist of the day. Kabisa. Na artist of the day ni Zaga ni nani? Kafi. Kafi. A singer. A DJ. Yes, aya. An entertainer. Na student pia. Ni student pia. A student, an ex-student. Alumni. An alumnus. Yes, aye. So, ni coffee ama cafe? Coffee. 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 Yeah, man. Coffee.
ni artist of the day wetu, born from Jamaica, Spanish town hapo, but mtoweki uptown tu. Kwa hivyo ni mtamoja na Chronics. Mtamoja na Chronics, but unajua Spanish town. Yeye anadai kafe udai aje. Yeye mta yao. Alikuwa nasikiaga tu magunshot downtown. But yeye kwao kwa na noma. Kwao yeye alikuwa gated security. Yes, a gated community. Kami. So same way kafe ameanza music akiwa 12 years old, alianza music akiwa 12 years. Pale choir church kiasi, but music ikigrow unajua akaanza kulearn pia instrument kutoka kwa best yake. So love na passion ikigrow together. Kabisa. Unajua ni youth akipiga pale ma talent shows za chuo akakuwa able kushinda. So akapata hiyo platform same way kulikuwa na key audition na happen na akakuwa able kuperform na hapo ndo pia alipata wasio aliweza kuwa able kumjua sana. Juu alipata session also upset records wakafanya ile burning 2017 aka release burning nyo ilikuwa ile Auji Reedy mama DJ ni Auji Reedy mimi nasema ni Auji Reedy unajua nategemea anga group of schools kama ulikuwa na poor report form ni sawa watu wa portal pia tunajua watu wa portal tuko wengi hapa so Kafia liendelea ku release music alitoa burning kweli hiyo ilikuwa Auji Reedy ilikuwa rhythm moja ile rhythm signal anakuwa ametoa light up your spliff next door. Light up for the neighbor. mambo yes, ba. Mana wola medi, niyo read him same way. So, influence yake likuwa ni Protogy. Sana sana ukipata hata Ragamuffin, ukisikia vila na chant Ragamuffin. Ragamuffin ni moto by the way. Unasikia na zile, vile kirap kiasi, unabring rap, na unajaribu kui blend na vako ya kiroots to mellow music unashika yani kuchant yani yes sir yes sir so ni msa amegrow ni youth amegrow ni youth juu bado sasa yako around 20 ndo ako 20 years ah yeah yeah around 20 years kasi jakosea but ni youth ni impress me young sana kabisa. Na DJ una coffee up.